ruhusa kuja Migori, hata mimi niko ruhusa kuja hapa, sivyo? Asante. Nataka nipeane nafasi kwa baba kabla sijampea. Nataka niseme baba, kuna soko tunajenga hapa. Nimeweka milioni 50. Soko hili limeisha. Na nitamaliza nalo na tutahakikisha. Ambia huyo atapita polepole. Kama ataweza pata hiyo ni ambulance. Ni ambulance, hiyo mtawacha itapita tu. Itapita, mpeana nafasi hapa. Mwambia atapewa nafasi, ni ambulance. Onyesha yeye hiyo barabara hivi wapite. Aya, kwa sababu ya wakati, baba tutakaribisha wewe na mheshimiwa Kalonzo. Mtakuja kufungua ili soko, kwa sababu ni soko limejengwa na county ya Kisii. Pia na lile la Marani. Na nataka niulize tafadhali. Nasikia kuna watu wanataka kuvunja vunja hapa. Wale askari tuko nao. Nyinyi kazi yenu nataka niwaombe, mlinde mali ya umma. Lakini askari wa pande hii mlifanya kazi nzuri wakati wa maandamano, lakini kuna askari ambao walikuwa wabaya. Waliua watu. Na tunaomba tafadhali wewe askari unasumbuka kama Mkenya yule mwingine yeyote. Baba, nataka nishukuru, nilipewa kiti cha vice chairman wa chama. Nimeanza kazi. Tutahakikisha azimio hapa mbele, hata kama serikali iko tutapita nayo. Tuko tayari. Sisi hii duniani unazaliwa mara moja, unaishi mara moja, unafanya nini? Hiyo biashara nyingine baadaye bwana. Baba, ongea na watu wako. Haya. Haya. Abantu bintu mwemure. Mwemure naende. Tumekufika Magina. Tumerudi siku ya leo. Huyu kijana wenu Barongo alikuja kwangu nyumbani. Akaniambia mimi nataka nije nyumbani kwako tukule chai na wewe na nikueleze maneno ya huku kwetu. Tukakaa na yeye, nilika ya kijana yangu naitwa Raila Junior. Na walikuwa wanafanya pamoja kwa kampuni yangu nyingine ya mafuta. Na sasa huyo kijana yangu alishangaa kuona kama Barongo sasa ni mjumbe. Tena wa ODM. Akanialika na nikasema nitakuja.